chaho saya nane auruma nizungue talathumi narisome toha nane asini rimeri wabeyo eni abala usuda nende baidi risome Qurani eni abala usuda nende baidi risome Qurani ajaka Ujunda ono mjini Dima, ikao ngarda na ufaya majlisi ya la mjumbatu, ikao leo usiku ya honga na umonisani la majlisi ya jukovira usiku wa leonu. Na singa abdila na umonisani zilahazi bali na mbali ikao ngarda na ufanishiha haruma emalaho matukufu ya mjini honu. Na singa abdila na umonisani ilambe ikao nge ifaulu na utinzwa au preparewa hopi wa NTB ikao wala wajini wa jukwa na ujulia haruma omjibutukufunu wala solatila nshai hauja ulaiki ya la mashuli ikao ngarda na ufanishiha. Bom.
Mama ke? Enga yao? Kaira. Amo. Sofa nasi. Shabab,
yao haundo wala mduwaja ziwango armu mji wa maja na katiani wa jiunda humu mjini lima haujawa halamishie majilisi ikaunga jiunda humu usiku wa lewa. Ya paridu wa jamu wafanya uze njimazinu. Kinawe. Kinami mide zuki na paro ana jena njini uneze njimazinu pia. Yora mflase muhajiri ya weleo. Hala mflase muhajiri lewe. Mdi asaniye lewe zinu ngozi nikazinu rizirenga mme. Ni mloma anga pia. Weya yuba palmali. Bunu midemze. Ari yedemze wa kujaza lwa munu. Ewoza lwa munu.
Oh,
Haruma Yedoba, Wahisa, what was the cause? What happened to the time we come? Garshukuriao, Yezinchema, Zahuanon, Yebajini, Wamba Quatuchinia, Oanao. Yenotabilite ya mji wa Lima imakati na anua yo Wahisa walaiki o wananyao wampuwa umjini mjejeni haruwa iembajini Yemakati na anua yo rahaka wajamira hata dakika Les élisés, Simon,
Yeah.
Yeah.